mbona chumba chake kizuri hivyo eh? Sina pena maisha mazuri. Eh? Anapenda maisha mazuri. Haya atabali kuzimia sio. Wala. Msogeze ni mpite ni mpite nasoge. Wewe. Asinge msabisha da mwana. Yeye anatafuta chakula chake. Simle huyo hapo. Umwone. Ah, wala simle. Kwa nataka amle mimi na mwenye moyo mbaya. Kita kufa na njaa sasa. Extend.